Ebwana, Zuchu ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana kutoka label ya WCB Wasafi. Sasa Zuchu bwana ameweka rekodi mpya kabisa kwa kuwa msanii wa kwanza kabisa Afrika Mashariki kufikisha na kupitisha YouTube subscribers 2 million. Sasa Zuchu ni msanii wa kwanza wa kike kabisa wa East Africa ambao ni Afrika Mashariki kupitisha hao YouTube subscribers milioni 2. Sio bwana, lakini pia amekuwa msanii wa 4 Afrika nzima kupitisha hiyo rekodi ambao kumekuwa na wasanii wengine wakiwemo akina Yemia Lade ambao ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kufikisha 1 million YouTube subscribers. Sio bwana. Sasa Zuchu kama kusherehekea fulani au 2 million subscribers ameahidi kwamba anaenda kuachia ngoma mbili ambayo itakuwa ni double release tarehe 24 mwezi huu mwezi wa 6. Sio bwana. Sasa that's what's popping kutoka kwa Zuchu. Bwana sisi tunaitwa The Whip TV, tufuatilie, piga ma subscription ya kutosha kabisa, mwambie na mwenzako wa subscribe manake The Whip TV ndo habari ya mjini. Sio bwana. Na mimi wananitaga UNDERSQO. Ama ukiwa na raka sana basi unaweza kanita Undersqo.